ASEC wanatumia build up ya 4-2-4, manake wa 4, wa 2, wa 4. Nyuma kunakuwa kuna safu ya wachezaji wa 4 kama kawaida, mbele kunakuwa kuna viungo wawili, mara nyingi wanakuwa ni Christian Kofi pamoja na Assis Belaire aka, alafu mbele kabisa kunakuwa kuna safu ya washambuliaji wa 4 kama unavyoweza kuona hapo, au sio? Build up structure hii ndio tutakayoitumia kwenye case study ya nini hasa ambacho ASEC Mimosas wamekuwa kikifanya mara nyingi katika attempt zao za kuweza kubuild mashambulizi yao, kwa sababu wamekuwa wakimiliki mpira kwa wastani mkubwa takriban 53.3%, lakini vile vile ni timu ambayo imekuwa ikifanya attempt na kuweza kutengeneza nafasi nyingi, ikitengeneza nafasi 10 kubwa zaidi ikishika nafasi ya pili, lakini ndio timu ambayo imefunga mabao mengi zaidi ikifunga jumla ya mabao 7, au sio? Endelea kuwa na mimi, bwana Dullah hapa na kuletea uchambuzi wa kina kuelekea mchezo wa ASEC dhidi ya Simba Sports Club utakaofanyika nchini Ivory Coast. Na case study leo nitatumia mchezo wa ASEC dhidi ya Joanen Galaxy, au sio? Kama nilivyokuelezea hapo, build up hiyo nitaielezea kwa kina na jinsi gani ambavyo wamekuwa wakitengeneza nafasi za mashambulizi na kuweza kufunga mabao. Ikumbukwe ASEC ndio timu iliyofunga mabao mengi mengi zaidi katika michuano hii ya CAF Champions League, au sio? Lakini ni kukumbushe kitu kimoja na wadhamini wawili. Kwanza inaitwa Nwaka Hardware. Hawa na uzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi, wanapatikana Kariakoo mtaa wa Kipata na Sikukuu, lakini vile vile wanauza vitu vya kisasa kabisa vinavyoendana na nyumba yako kama vile kufuli, misumeno na vitu mbalimbali vitasa vya kisasa. Wewe ukifika basi uefika pale Nwaka Hardware. Lakini pia Dr. Abdul, huyu ni bingwa wa magonjwa mbalimbali, magonjwa tiba, manake anaweza kutibu vitu mbalimbali kama presha, kisukari, vidonda vya tumbo, nguvu za kiume na magonjwa mbali ambayo yamekuwa kisumbua watu na kushindwa kupata suluhisho, au sio? Anapatikana pia Kariakoo, mtafute kwa namba 0747531853, au sio? Tuiangazie sasa ASEC Mimosas inafanya nini kwenye build up. Kama kawaida Dullah hapa nimekuwa nikikupa hizi uchambuzi wa kina kuhusiana na michezo hii, au sio? Kwanza kabisa angalia kwa makini hii build up hapa. Utagundua nyuma kuna wachezaji wanne na viungo wawili ambao wana support ile build up. Basically kuna wachezaji wengi sana katika build up phase ya ASEC Mimosas. Ukijaribu kuangalia Joanen Galaxy walikuwa wametengeneza umbo la 4-5-1 ili kuwa na wachezaji 6 wa kuweza kupress ili kuweza kuwazuia wale ASEC wasiweze kucheza. Ukiangalia kwa makini hapa, hii safu ya wachezaji 6 wa Joanen Galaxy hawakuweza kufua dafu kabisa kwenye pressing, kwa sababu ASEC walikuwa still wana wachezaji wengi ambao wangeweza kupokea mpira kwenye maeneo haya ambao wako free na kuweza kuprogress. Kwa hiyo ilikuwa haina mantiki kuweza kuwapress. Lakini pia ukijaribu kuangalia kwa makini zaidi utagundua kuna safu ya wachezaji wanne ambao wamekuwa wakifanya movement eneo la mwisho la Joanen Galaxy. Hii iliwalazimisha Joanen Galaxy kubaki, wale walinzi wao wanne kubaki nyuma na kuwa na eneo kubwa baina ya safu yao ya ulinzi na safu yao ya kiungo, na hapa ndipo ASEC Mimosas walipotumia kupiga mipira mirefu nyuma ya safu yao ya ulinzi na kuweza kumkuta mawinga wao either Tresor Mofose au Sejipo ambaye amekuwa ni muhimili. Na ndio maana kwenye takwimu utagundua ASEC Mimosas wamepiga mipira mirefu mingi zaidi, wakipiga mipira 72 lakini iliyofika ni 32, lakini mipira 37 imetoka kwa walinzi. Manake ilikuwa ni kama mtego wa kuweza kuwafanya wale Joanen Galaxy kuweza kuwapress na wao kuweza kutumia nafasi hiyo kupiga mipira mirefu nyuma ya safu ya ulinzi, au sio? Hilo ni jambo la kwanza ambalo tumeliona leo katika jinsi gani ambavyo hii build up imekuwa ikifanya mashambulizi ya hatari. Lakini pia hapo hapo unajua wanaofanya mikimbio ya mwisho ni nani? Mara nyingi wamekuwa ni mawinga ambao ni Tresor Mofose upande wa kulia, lakini Sejipoku upande wa kushoto, na ndio maana combine yao hii kwa pamoja imeweza kuzalisha touches 113 kwa ujumla wao, kwa sababu wao ndo walikuwa kinufaika na kupokea mipira kutokea maeneo ya pembeni na upigwa nyuma ya safu ya ulinzi, au sio? Si hivyo tu, build up structure hii pia inawasaidia wao kuweza kucheza kutokea nyuma. Nitakupa mfano. Kwa mfano kama hapa, angalia, tizama, huyu ni Frank Zozoa ambaye ana mpira, angeweza kucheza na kiungo wake huyu wakati na kuweza kumpa mpira kisha akajaribu kuomba tena mpira huu katika sehemu hii hapa ambayo nimeionyesha hapo, na kuweza kufanya movement ya kuweza kuprogress mpira juu. Manake basically wanapokuwa wanacheza pasi, manake huyu Frank Zozoa akimpa kiungo wake mpira, yeye anaweza akafanya movement nyuma ile eneo kisha kuweza kupokea tena mpira na kuweza kwenda nao juu ya kiwanja na kujaribu ku overlap na kuweza kucheza eneo la pembeni, na hivyo sasa inampa urahisi ule Sajipo kwa ambaye ndo winga kuingia ndani
kuungana kwenye mstari wa wachezaji watatu wanaofanya movement za mwisho eneo la kiungo na kumpa nafasi huyu Frank Zozo kuweza kupiga pass. Na ndio maana nimejaribu kukuonyesha hapa. Huyu Serge Poku amekuwa akijaribu kuingia ndani kuungana na wachezaji wawili ambao walikuwa na form double strikers kwenye mikimbio ya mwisho ambaye ni Junior Avo pamoja na Trezor Mofose, ambao huyu Trezor Mofose mara nyingi anacheza kama winga wa kulia, lakini kwenye scenarios kama hizi huwa amekuwa akiingia ndani kwa ajili ya kutengeneza idadi ya washambuliaji wawili ili kumwacha Beugre kuweza kupanda juu na kudominate zile maeneo ya pembeni. Kwa basically hapa ukijaribu kuangalia kuna wachezaji watatu ambao wamekuwa wakifanya movement za mwisho za kuna kujaribu kusubiri crosses zinazopigwa. Labda nikukumbushe kitu kimoja, Asec Mimosas ndio timu ambayo inashika namba moja kwenye michuano ya CAF Champions League kwa kupiga crosses sahihi kwa wastani ikipiga cross 7.3. Hakuna timu nyingine kwenye CAF Champions League msimu huu so far ambayo imekuwa na wastani mkubwa kupiga crosses sahihi kuzidi Asec Mimosas. Kwa hiyo hii pia imekuwa ni mbinu yao ambao wamekuwa wakiitumia. Lakini labda pia ni kukumbushe upande wa kushoto ambao mara nyingi amekuwa akicheza Serge Poku kama winga wa kushoto pamoja na Wanlo Kulibali either kama atapangwa kama beki wa kushoto au Frank Zozoa ambaye ni beki wa kushoto pia ndio umekuwa ukizalisha mashambulizi kwa kiasi kikubwa sana na ndio upande ambao strength labda ya Asec Mimosas imekuwa ikipatikana hapo au sio. Hiyo ni kitu ambacho pia unahitaji kujua. So basically tunakuja sasa kwenye jinsi ambavyo siri au nini hasa ambacho kimejificha katika mbinu za kocha Julian Chevalier. Au jambo la kwanza ambalo nimeligundua katika mbinu ambazo Julian Chevalier ameziweka kwenye kapu lake ni pamoja na mabadiliko yake kwenye eneo la mwisho la safu ya ulinzi. Alimtambulisha Wanlo Kulibali ambaye mara nyingi ni beki wa kushoto, lakini katika mchezo dhidi ya Johan Galaxy amemtambulisha kama beki wa kati. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu alimjua kwamba huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya defend kudefend vizuri na hivyo atalinda vizuri safu yake ya ulinzi, lakini ni mchezaji ambaye kwa sababu alikuwa anacheza fullback wa kushoto na uwezo wa kuoverlap na kutengeneza mashambulizi. Nikimweka hapa katikati kuna muda atakuwa na invert na kuweza kuomba mpira ndani ya eneo la kiungo na kuweza kuiadhibu timu pinzani kwenye transition. Au sio? Nitakupa mfano katika mchezo huo huo dhidi ya Johan Galaxy. Kama unavyoweza kuona huyu ndo na umzungumzia sasa Wanlo Kulibali amepokea mpira eneo hili ameprogress mpaka katikati ya kiwanja, pembeni yake kulikuwa kuna Serge Poku ambaye amefanya movement eneo la kushoto, alimpasia mpira kisha hakuendelea kubaki kwenye eneo la kiungo, akajaribu kufanya mikimbio nyuma ya safu ya mwisho ya ulinzi na kupokea tena mpira kwenye eneo la mwisho ambao alikuwa eneo la mpinzani. Kwa sababu alifanya movement eneo la mwisho, maana yake alipopokea ule mpira alikuwa amemfree ule mshambuliaji wake Junior Avo ambaye alikuwa ameseme kama mabeki ndio anamlinda kwa sababu yeye ndio mshambuliaji. Kitendo cha yeye yule Wanlo Kulibali kupokea mpira kwenye eneo la mwisho alikuwa amemfree yule Avo ambaye ndio alikuja kufunga bao, kwa sababu baadaye alipopokea ule mpira aliweza kupiga mpira wa pembeni ambao uliweza kwenda kuzalisha bao. Kwa basically alimtumia kama offensive asset wakati timu ambayo Johan Galaxy ikija kujaribu kushambulia Asec Mimosas. Kwa uwezo wake wa kuoverlap, kupanda na kutengeneza mashambulizi, kulikuwa na threat kwa upande wa Johan Galaxy. Kwa hiyo hii ni tahadhari kwa Simba, kwa sababu Simba imeruhusu mabao 8 ya transition. Maana yake ilikuwa inashambulia yenyewe inapigwa counter attack inaweza kufungwa wao. Magoli 8 ya design hii Simba wameruhusu. So basically kama wataingia kwenye mchezo huu wanapaswa kuwa makini na mbinu hizi, kwa sababu unaweza ukawa unajaribu kwenda kuwashambulia Asec Mimosas, Wanlo Kulibali akajaribu kufanya kind of this movement kama ambavyo wamefanya dhidi ya Johan Galaxy na kuweza kuleta madhara kwa upande wa Simba, au sio? Lakini katika eneo jingine ambalo wanatakiwa kuwa makini ni eneo la katikati ambapo kuna kiumbe kinaitwa Salifu Diarasuba. Huu ni kiungo mshambuliaji mwenye uwezo mkubwa sana wa kuscan na kuweza kuona wapi kuna nafasi. Nitakupa mfano, tazama kwa makini movement hii wakati Asec Mimosas wanafanya build up structure yao ya kutafuta bao. Ukijaribu kuangalia jinsi ambavyo wamejiposition Johan Galaxy, walikuwa wamejaribu kuziba maeneo yote, lakini umahiri wa Salifu Diarasuba aliweza kuona space nyuma ya safu ya ulinzi na kupiga penetration pass ambayo ilivunja mstari wa hawa viungo wawili ambao walikuwa wanafanya pressing pamoja na safu ya wachezaji wanne ambao walikuwa wanalinda kwa Johan Galaxy, na mpira kupokelewa na Serge Poku ambaye aliweza kutengeneza big chances ambao haikuweza kutumika. Ikumbuke nimetoka kukwambia Asec wametengeneza big chances 10 nyuma Al Ahli kwenye michuano hii ya CAF Champions League, au sio? Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo pia unatakiwa kuangalia kwa makini. Salifu Diarasuba ana uwezo mkubwa sana wa kuscan na kutengeneza mashambulizi. Simba wanatakiwa wawe makini hapa.
Labda nikupe kitu kimoja. Katika msimu huu wa CAF Champions League, Asec Mimosas ndo timu ambayo imeruhusu mashuti machache zaidi kupigwa kwenye lango lao. Dhidi ya Wydad Casablanca, 0 shots on target. Dhidi ya Jwaneng Galaxy kwenye michezo yote miwili, Jwaneng wameshindwa kufua dafu na hajapata attempt hata moja iliweza kulenga lango. Ina maana wana umahiri. Na Simba peke yake ndio imeweza kufanya shots on target 3 kwa Jwaneng Galaxy. Hakuna timu nyingine kwenye CAF Champions League iliweza kupata hata attempt moja on target dhidi ya Asec Mimosas. Ni kwa nini? Ina maana wa jamaa defensively wako very better, wako wazuri. Kivipi nitakuelezea? Ukijaribu kuangalia hapo kuna kitu kinaitwa box defending. Manake nyuma ya pea ya walinzi wawili wakati kuna wachezaji wawili mbele yao wakifanya ile box defending. Manake kuna kuwa kama una outnumber wale wachezaji wawili ambao wanafanya movement za mwisho kwenye eneo la ushambuliaji kama ambavyo nimeweza kukuonyesha hapo. Nyuma ya kila defender kumekuwa kuna kiungo mbele yake ambaye ametengeneza ile box defending. Manake ni kwamba unamcover shadow yule mshambuliaji ambaye amefanya movement eneo la mwisho, na ndio maana katika mchezo huu hawakuweza kupata shots on target ya aina yoyote. Hii ni kitu ambacho pia Simba wanatakiwa wawe makini wakati wa kushambulia. Kwa hiyo ni timu ambayo imekuwa hairuhusu shots kila hisi au sio. Huyo ndio Julian Chevalier na mbinu zake hizo. Dullah Hassan nimekuwa nikikupa updates za kimbinu, nini hasa ambacho Simba wanatakiwa wafanye, nini hasa ambacho Simba watakuwa wachukue tahadhari na vitu kama hivyo. Cha kufanya hapo kama bado huja subscribe, natakuwa usubscribe kisha unabofia alama kengele ili tunapoposti video zetu uwe wa kwanza kuzipata, au sio. Kwa leo mimi naishia hapa, nitakuletea review baada ya mchezo sasa kati ya Simba na Asec. Ukishamalizika mimi nitakuepo hapa kwa ajili yako na kukupa updates za kiufundi zote zinazohusiana na mchezo huu mkubwa, au sio. Tukutane kwenye hiyo video. Asante.